Umudugudu wa Kabaya, paruwasi ya Bukane, alikuwa umudugudu na gari hano. Na gari hano, ahuko, paruwasi ya Bukane. Haleluya! Thank you.
kuogotwa. Uwa mungwele ateke na suku na mabana, babu kandisa. Arani shateke na sadukumi mkama waya kukuli. Arani teke na, arani shateke na sa, kukuli mashaka na ja, kufo, kuifo mbera mana wangu kufo mbera. Kuchuka ajiteke. Hallelujah! Amen!
kuongea ni mimi na tano mwana wa Roshi. Bali kutwele kingine. Ni matatu ishira. Na watu rekea watu wa kwele zungu mwana wa Mungu. Oya nacho ni niba ya Yesu ngi. Ya Yesu. Ya Yesu. Asifiwe. Yesu. Yesu. Haleluya. Amen. Aboye